imeonyesha level ya nusu robo finali ya Confederation Cup bora, kwa sababu walikuwa wakutana timu kutoka Egypt, ambako ligi yao ni moja ya ligi bora kwenye top 2 top 3 ya Afrika. Na Masri licha ya kuwa wameshinda bao 2, lakini walionyesha walikuwa tayari kupambana. Na umeona kipindi cha kwanza Simba walifanikiwa kushinda mabao 2, lakini kipindi cha pili Masri wamerudi kuonyesha kama wao ni moja ya timu bora, wamewazuia Simba kutowafunga ingawa wao kufanikiwa kufunga. Na baadaye wamekwenda kwenye penalty ambako Simba wanaonekana walikuwa wamejiandaa na walikuwa tayari zaidi kuliko Masri. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ilikuwa bora. Mbili watakutegemea Simba ingerejea kwenye kipindi cha pili, ongeza kushinda idadi kubwa ya mabao timu kwa tofauti, wamerudi kipindi cha pili, tempo mchezo ilikuwa chini, ni kama Simba nao waliingia kwenye mfumo wa kuridhika. Kuridhika hapana, kwa sababu Simba alikuwa anajua lazima wamalize game, lakini nafikiri Simba na hilo tatizo lilikuwa likiwasumbua muda mrefu sana. Baada ya kufunga mabao 2 Simba huwa hawana muendelezo wa kutosha. Lakini ukiachana na hivyo, mimi nilikuwa nimeangalia tofauti kidogo na watu wengine. Niliona kama jana kuna issue ya maji ilikuwa na tatizo kidogo, especially kwa timu ambayo inataka kucheza kwa kasi, kwa timu ambayo inataka kukoza mchezo na kufanya defense solid. Wanaweza kuwa na advantage zaidi kwa sababu hawakimbii sana badala yake kucheza kwa timu. Lakini kwa timu kama Simba ambayo ilikuwa inataka kukimbia ilikuwa ina shida, especially kwenye dribbling na pasi zenyewe kufika, na uliona pasi nyingi kidogo zilikuwa na distraction kutokana na mvua kubwa imenyesha kabla ya mchezo. Lakini all in all Simba imefuzu. Simba imeandika history na records ambayo nafikiri ndio timu ya kwanza ya Afrika Mashariki kufanya hivi, kwamba baada ya kuingia nusu finali jana, Simba sasa imeingia nusu finali ya mashindano matatu ya CAF. Miaka ya 70 kama nakumbuka, waliingia finali ya klabu bingwa ambayo ndio Champions League, alafu waliingia nusu finali kwenda finali ya kombe la CAF, na sasa wameingia nusu finali ya kombe la shirikisho, kwa maana ya kwamba sasa ukihesabu unapata nusu finali 3, na nafikiri ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki kufika kwenye hatua hizo kwenye mashindano tofauti ya shirikisho la soka Afrika CAF. Ni jambo la kujivunia kwa Watanzania, lakini linarudi kuwa jambo la kujivunia kwa wana Simba na wapenda mpira wa Tanzania, kwa sababu Simba ndio timu ambayo katika misimu 9 iliyopita imeingia robo finali mara nyingi zaidi, na walikuwa wakiishia pale safari yao robo finali, walikuwa hawajapata dawa ya kuvuka pale. Jana walivuka na wameiheshimisha nchi pamoja na mashabiki wao. Interview mwisho tulifanya ukasema mwalimu anatakiwa kusikiza muziki wa Mkwa Desi. Mwalimu kweli amempa nafasi, ameweka unazungumziaje Desi Mkwala, lakini pia nadhani mwalimu ni muda kuendelea kumwamini Desi? Nature ya walimu ni wabishi sana, kwa sababu walimu wanajua zaidi kuliko wengine na wana haki, kwa sababu ile ndio taaluma yao. Lakini tushukuru Mungu na tumshukuru yeye pamoja na benchi lake la ufundi kwamba wametusikiliza. Sijajua, inawezekana kwa anasoma maoni ya watu including mimi, au anahadithiwa labda na wasaidizi wake, mfano unaongea Kiswahili kama Kitamatola, na au ameona kiufundi, kwa sababu swala la kumwamini Mkwala tumelizungumza siku nyingi sana, bado alikuwa kama hana imani. Jana kamwamini kwa mara nyingine tena. Mkwala anapewa nafasi na yeye anaonyesha anapaswa kuaminiwa, na ni jambo zuri sana kwa striker. Sasa ni vizuri, sio kwamba Ateba si mchezaji mzuri, lakini aendelee kumwamini Mkwala tena na tena na tena, na Mkwala atampa challenge Ateba na yeye awe vizuri zaidi, kwa sababu pia timu inahitaji kuwa na striker wawili au watatu ambao wanafanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri. Sasa nafikiri kwenye ligi anapaswa kuendelea kwanza na Mkwala mpaka hapo atakapoona kuna mechi na mhitaji Ateba. Mara baada ya mchezo, kocha mkuu wa Simba ametuliwa kwamba anahitaji loko namba 10 mwingine. Unahisi majukumu ya Jean Charles Ahoua yamekuwa ni makubwa kulinganisha na namna ambavyo anadeliver, ama Simba wana uhitaji kama ambavyo kocha amezungumza kwa namna ambavyo wanadeliver? Mimi kwanza niseme na jivunia sana kwa mkweli, kwa sababu kwenye comments zangu nimezungumza mara nyingi sana kuhusiana na Ateba. Ateba ni mchezaji mzuri, hakuna hiyo. Ateba anaweza kuwa msaada siku, lakini Ateba ni mchezaji ambaye ni on off. Ndio maana mimi nimekuwa nikimwita kitinda mimba, na najua ni kipenzi cha kocha. He's a good player, lakini bado sio mchezaji ambaye anajitoa, anataka kufanya jambo. Ni mchezaji kwamba ikitokea sawa, isipotokea ningefanya nini. Kwa sio mchezaji wa namna hiyo unaona. Lakini ana vitu vingi sana ambavyo mimi naamini kuna kitu anatakiwa kuswitch, kubadilisha kutoka hapo alipo kwenda kuwa yule ambaye anaweza kuwa na msaada mkubwa sana.
Sasa kwa kocha kusema vile inathibitisha ambayo nimekuwa nikisema wakati mwingine, lakini mimi wewe umesema unamlenga Ateba, mimi nimemuona Ahua, lakini mimi nimeona kama anamlenga Awesu, sababu ndio ukiangalia kwa wazawa yeye ndio mwenye hilo jukumu. Kwa hiyo inawezekana pia hajaridhika vya kutosha kwenye kile wanacho deliver Ahua na Awesu, lakini bado hata kocha unamuona haridhiki vya kutosha kile kitu ambacho wana deliver Ateba na Mkwala. Kwa unamwona kocha bado naye ana struggle, kwa sababu mimi bado naendelea kusema Simba bado hawajawa ni kila, labda kama Mkwala ataendelea kucheza alafu ile itampa confidence atafikia kwenye level ya kuita kila striker, lakini kwa sasa na yeye bado, lakini tuendelee kuangalia tuone, lakini bado Simba mimi naona pamoja na namba 10 kama Mkwala na Ateba Ateba hatabadilika sana, hata kule bado nafasi yetu inahitaji mtu wa performance ya waamuzi kwenye mchezo wa jana. Wewe binafsi unatafsiri vipi? Unajua mimi jana nilikuwa interested sana na waamuzi, ni waone wana perform vipi, kwa sababu ni inaonekana ni waamuzi wa Salijeni. Kwa hiyo nikawa nawaangalia, sema hebu ngoja nione hao waamuzi wanaosi, lakini nimeona wamefanya kazi yao vizuri sana, na nafikiri wamewatia aibu watu wengi sana, especially wale walikuwa wamezungumza ule wenda wazimu wa asubuhi ambao leo asubuhi nilikuwa nimeanza kufanyia kazi. Kwa kweli wamefanya kazi yao vizuri. Sijui hata kama utasikia hata wao waimasi sababu hakuna sehemu wanaoweza kulalamika wakasema tulionewa. Labda tuseme bao la Mpanzu lilionaje linawalakini, bao lililofuatia na Mkwala linawalakini. Sasa sijui waamuzi walikosea wapi, lakini sema waamuzi walifanya kazi yao vizuri. Sawa, uenda wazimu kuzungumza, uenda wazimu upi labda kwa mtu ambaye amepata nafasi ya kusikia chochote licha ya kwamba wengi wamefahamu. Hata uniulize wewe, siwezi kutangaza wewe. Ukiniuliza nitakujibu, lakini mimi siwezi kuanza kuzungumza wewe. Lipi unalifanyia kazi? Kuna watu wako ndani, na wengine wakaniambia kwamba wao wana familia, lakini niwaambia familia ipaswa kuwa na baba mjinga kama wewe. Kumzika kwanza ile familia iweze kujichipu kupata akili mpya, kwa sababu ya ujinga wako kama wewe. Na kuona vitu havina maana, havina msingi, basi wewe unahusika kuwa sehemu ya kusambaza kwamba Salijembe amekamata, Salijembe kashtakiwa na Almasi, Salijembe alilala sijui chumba namba ngapi, na nafikiri hata hoteli pia alipaswa kuzungumza amelala sijui chumba namba ngapi. Salijembe yuko kwenye nini, ameonekana kwenye nini, CCTV. CCTV ziko wapi sasa? Mbona hawazileti? Zilete hizo CCTV, zisiweza kutengenezwa kwa tuleta tuonyeshe. Labda kwa sababu ile jambo liko kwenye